Bunge la kaunti ya Nandi limekwenda likizo fupi ili kuwawezesha wawakilishi wadi kupata chanjo dhidi ya COVID-19 na vilevile majengo ya bunge kunyunyiziwa dawa za kuzuia msambao wa virusi vya korona. Spika wa kaunti hiyo Joshua Kipto ametoa matangazo hayo akisema bunge hilo limepatia kipaumbele kumradhi juhudi za kupambana na ugonjwa wa COVID-19 na kwamba likizo fupi ya siku 14 itatumika kuhakikisha kuwa wawakilishi wadi wamepokea chanjo na maeneo ya kazi kunyunyiziwa dawa. Wakati huo idara ya afya ikiongozwa na mkurugenzi wa matibabu Daktari David Bungei iliandaa zoezi la kuhamasisha wawakilishi wadi na wafanyikazi wengine kuhusu umuhimu wa chanjo ya COVID-19. Tunajitahadharisha. So tukaonelea ni vyema waheshimiwa wetu waweze kufahamiana vizuri na maneno ya vaccination, kwa sababu kumekuwa na maelezo na watu wamekuwa na uoga, lakini amekuja ametuelimisha vizuri na waheshimiwa kadhaa wamejitolea kwenda kudungwa ili kuweza kufanya kwamba jamii anyone above 58 waweze kufuatilia hiyo mkazo. Ya pili pia daktari nadhani mtamuuliza pia ametuambia kwa ile sample population wamefanya kidogo, out of 80 wamepata karibu watu 29. So inaonyesha lazima, lakini hiyo wamefanya kwa ile ya kusema contact tracing. Si ati wamechukua random, hiyo ni contact tracing. So sisi kama assembly pia tumeamua tutafanya bidii kuhakikisha kwamba janga hili tumeweza kuisimamisha. Sisi kama assembly tutaamua kwenda recess kidogo ya siku kama 12. Waheshimiwa watakuja afternoon ili tuweze kuconsider kwenda kidogo, ili pia tufanye fumigation kwa county assembly na tuweze kupatia nafasi pia wafanyakazi wetu ambao haswa wapo zaidi ya miaka 50 wapewe priority kuwa vaccinated na waheshimiwa wetu.